Nimewasalimu wapendwa watazamaji wa Harteska, muda ni mwafaka ambako nimewalika karibuni kufuata taarifa zetu za habari inaofunguka kwanza na vichwa vikuu. Katika jimbo la Maniema tutaweza kabisa hivi kuwazungumzia kikao cha baraza la bunge ambacho kiliendeshwa Ijumaa ya tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka wa 2022. Nini hasa zaidi zilizozungumzwa katika kikao hicho na hata katika taasisi la taifa? Mtaweza kujua kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo alikuwa kihudhuria bekua moja la kijeshi, ambako katika bekua lile jamadari anayeitwa kwa jina la Ephraim Kabi alichukua uongozi wa kesi na usika naye ulinzi wa kirais wa DRC. Karibu kwako mpendwa mtazamaji kufuata taarifa hizo za habari, punde nimekuletea uchambuzi wake. Kama nilikuwa nikikueleza kwenye vichwa vya habari zetu kwamba katika baraza la bunge la jimbo la Maniema kikao kimoja kiliingizwa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2022. Jue ni kwamba kikao kinyewe kilikuwa kikisalia ni kuweza kabisa kukubali amala nukta zilizochaguliwa ajili ya kuchambuliwa katika kipindi hichi ambacho baraza la bunge la jimbo la Maniema itaweza kabisa kutetea bajeti la jimbo hilo la Maniema, ili serikali ama ikulu ya jimbo la Maniema ipate kuwa na bajeti itakao sindikiza bila shaka jimbo mwaka wa 2023 unaokaribia. Wapendwa watazamaji, jue ni kwamba katika kikao hicho kulionekana kabisa uwepo wake mwanabunge Marcelin Muteba, ambaye siku chache zilizopita huyo alisitishwa kabisa kazi lake la kuhudhuria katika vikao mbalimbali vya ubunge. Hivi sasa toka hivi jue ni kwamba Muteba Marcelin amerudilia na kiti chake cha ubunge hapo baraza la bunge la jimbo la Maniema kama mwanabunge jimboni mchaguliwa wa tarafa la Kasongo Kane. Na hivyo msemaji wa baraza la bunge la jimbo hilo la Maniema Teriba Disungu, wakati alipokuwa akiojiana na wapashaji wa habari baada ya kikao kilichoendeshwa katika makao la taasisi hicho cha kwanza cha kisiasa hapo jimboni Maniema, ila jua kwamba msemaji wa baraza la bunge la Maniema alinongonozea tena kwamba nukta ambazo ziliwahi kuchelewa katika kipindi cha kwanza itaweza hivi kuchambuliwa katika kipindi hicho ambacho kilichoanzishwa tokea tarehe 10 tokea mwezi wa 9 uliopita na utagoma moto hadi mwezi wa Disemba mwaka 2022. Mengi wapendwa watazamaji mtaweza kufuata katika habari zetu zijazo. Acha tuwazungumzie afya katika taarifa hilo la habari. Jue ni kwamba center la Cercle Medico Chirurgical Kitumaini, kadiri inavyoitwa katika lugha la Kifaransa yake daktari Florent, ambao umejua kampeni iliyozunduliwa rasmi siku zilizopita inaosalia kupasua watoto ambao wanakuwa na umri wa miaka 0 hadi miaka 5 waliokuwa kizaliwa na ulemavu ama uzaifu kwenye mguu na hata kwenye mkono. Upasuaji mkubwa tena wa hatari sana uliendeshwa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2022. Najue ni kwamba wapendwa watazamaji kwamba upasuaji huo ama operesheni hilo ilipita katika sanifu na hata iliwahi kufua dafu kabisa. Fuateni hapo ushahidi wake mzazi wa mtoto huyo ambao aliwahi kupasuliwa mkono wake ambao ulikuwa kabisa na udhaifu na hata ulemavu, akitoa pia shukrani zake kwanza kwa daktari na hata kwa yule anayekuwa akihifadhi fedha lake sudi matibabu ama matunzo ipate kuendeshwa kadiri inavyostahili. Nikitaka kumzungumzia hapa Salomo Idi Kalonda, fuateni. Mimi ni Mango Mabruku, mzazi wa mtoto mwenyeko mgonjwa Mango Fatuma. Hapa anagonjwa nini? Mtoto wangu alilungulaka mbaya sana mwenyewe, sikujuaka kama atapona, na mkono kabaki inakunjama na kutana hivi. Me leo kwa nguvu ya Mungu, ndugu Salomo Kadela kupitia daktari Choma
ananisaidia na kumuoperea mtoto ndio kibonye kwa pale. Antuka na yeye bwana Salomona daktari bote na muomba Mungu abasaidie na baongezee siku mingi. Mungu ndio anajua sina kienta babati. Tunapojielekeza katika taasisi la taifa, jueni kwamba jemadari mkuu Ephraim Kabi alichugua bendera inayokuwa alama ya mamlaka ya ulinzi ya kesi ya wanajeshi wanaohusika kuchunguza na kushika vizuri ulinzi wake rais wa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ilikuwa ni Jumaa tarehe 7 mwezi Oktoba katika makao makuu la jeshi la ulinzi la kirais wa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo. Tukio hiyo iliwahi kabisa ni kuendeshwa na kupitikana mbele yake Felix Antoine Tshisekedi Chilombo anayekuwa rais wa DRC, Christian Chiwewe Songesa na mkombozi wake Ephraim Kabi waliacha na kuchugua madaraka. Ujue ni kwamba Christian Chiwewe alipandishwa daraja toka hivi sasa huyo aliyekuwa dhamani mlinzi ama msimamizi wa wanajeshi wanaohusika na ulinzi wake rais wa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo. Toka hivi sasa atakuwa ni namba moja atakayesimamia wanajeshi wa FARDC hapo nchini Kongo la Kidemokrasia. Hawa waliapa kabisa kiapo chao ambacho kinasalia msemo kama na hiyo, sitoweza kamwe kumsaliti rais wa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo. Na haya yote Felix Tshisekedi akiwatakia wote kazi njema na waendelee kabisa kuhudumia serikali la DRC ili ulinzi kwanza wa rais na hata wa wakahaji eneo kote nchini DRC ipate kufaidika na kuhifadhika daima. Tukiondoka katika ofisi lake rais wa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo, tunapoingia katika ofisi lake waziri mkuu, huko ambapo mtajulishwa kwamba matajarisho la michezo na hata utamaduni za maichi zinazozungumza lugha la Kifaransa itakayoendeshwa hapo nchini Kongo katika edition lake la 9, waziri mkuu Jean-Michel Samalukonde alitembelea majenzi moja moja zitakazoweza hivi kupokea tukio hiyo akiwa presidenti wa kamati unaohusika na maandalizi za michezo hizo hapo nchini Kongo la Kidemokrasia. Alifanya mzunguko hadharani ama la ziara hilo ilikuwa nitokea siku la Jumane iliyopita ya tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka wa 2022. Amezungumza kwamba kazi zinaendelea jinsi alivyokuwa akizitamani, yani katika hatua za kuonekana vizuri. Huyo alipendelea apate kabisa, kama alivyozungumza na wapashaji habari wa mahali, kupata hakikisho daima kwamba DRC, yani Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo, inaweza vilivyo kuandaa sherehe hilo ambao manchi mengi wataja nchini hilo kama vile wageni na kuhudhuria katika utamaduni na tukio haya. Huyo alisindikizwa na wanamemba wa wizara mbalimbali nchini DRC kama vile wanamemba wa wizara inayohusika na utamaduni, michezo na hata undombwini kadiri inavyoitwa katika lugha la Kifaransa. Umoja wa mainchi za Ulaya, Union Europeen kadiri unavyoitwa katika lugha la Kifaransa, inasifu kurekebishwa kwa hali ya usalama na hata ya maendeleo unaonekana wazi wazi jimboni Ituri katika kona la mashariki mwa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo, katika hasa zaidi kipindi hichi ambacho eneo lile la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo inakuwa ikizorotwa na ukosefu kabisa wa amani, ambapo mapambano kadhaa na vifo vya raia na wakahaji unazidi kuonekana siku baada ya siku. Daphne Barbote anayekuwa mshauri anayehusika na masuala za kisiasa na hata za upashaji habari alizungumza hivyo ni baada ya kikao ama ongezi aliyoweza kuendeshwa na gavana wa kijeshi wa jimbo la Ituri, ilikuwa ni siku ya Ijumaa hapo mjini Bunia katika
katika jimbo la Ituri. Alisifu pia raia wa eneo la Bunia na wa Ituri kwa muda kwa jumla kwa kuweza kujitoa na hasa zaidi kuonesha changamoto lao ajili ya kurekebishwa kwa amani katika eneo lao. Amezungumza kwamba yue utaendelea vema kuwasindikiza na hata kuwasaidia kamwe hawawezi kabisa kuacha wakaaji wale wakiendelea kusumbuka, kuteswa, kuuawa na hata kutendewa matendo za kibebero ama za ubakaji kwa wanawake. Shirika la Monisco inaendelea kuleta na itazidi kuendelea kuleta msaada wake kwa wanajeshi wa FARDC inaokuwa vikosi wa wanajeshi alali katika Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo, ili kudhamanisha na kuhakikisha vizuri amani katika jimbo hilo la Ituri. Hakikisho hilo silo la Hartiska balo bali ni yake Kasim Dianye anayekuwa ni mwakilishi pekee wake katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa nchini DRC wakati alipokuwa akiendesha ziara moja la kazi katika eneo lile la DRC, anayehusika pia na operesheni pia ukingo katika Umoja wa Kimataifa hapo mjini DRC. Huyo alizungumza hivi ni wakati alipokuwa ana kwa ana naye liwali wa kijeshi wa Ituri, ilikuwa ni Jumanne iliyopita hapo mjini Bunia. Kwa upande wake aliwahi kabisa kuzungumza kwamba Umoja wa Kimataifa unakuwa kabisa ukijihusisha na hali ambapo ukosefu wa usalama unazidi kuendelea huko, lakini akihakikisha kwamba siku moja amani inaozungumzwa na wakahaji na hata nchi mbalimbali ili upate kuifadhika na kuonekana bayana katika eneo la DRC hasa zaidi katika upande wake wa mashariki, siku moja amani lile litaishi na itakuwa kabisa ni hadithi la kweli. Mpendwa mtazamaji wa Hartiska, ni kupitia habari hilo la kutoka jimboni Ituri ndipo sisi tumetua nanga katika idha hii ya Kiswahili iliyowajia mitamboni mwa Hartiska, nikipiga aksanti tena shukurani kwa wahariri wote walionisaidia kwa uandishi wa idha hii ya Kiswahili. Kwa upande wangu mimi Victor Welo Longanga, ninapofikia hapo sina budi lolote, nimekuaga bali nikikueleza kwamba zidi kututizama kwani makala zetu mengine kabisa zinakuwa zikiendelea.